Let's go, let's go, let's go. It's Young Stini. He no man. Yeah. Namjua kidogo. Majina ambalo nimepewa na wazazi wangu toka since day one naitwa Angelo John, au sio? Wale ambao wananifahamu kwa jina la sanaa naitwa Young Stini rapper, au sio? Ni member wa kundi maarufu sana Dodoma hapa, au sio? Rap Nation, kundi lenye member wa tano akiwepo Sami Hip, Mpweka Bo, Gifted Son. Atakwambia nani eti wapole wa kwangu Sun, au sio? Na mimi mwenyewe Young Stini. Pia nizungumzie kama Rap Nation, tunapenda kutoa shukrani kwenu, au sio? Wote ambao mmeacha michongo yenu mmoja kudili na sisi kwenye hii video mpaka imefika kuishi nayo. Ninajua wakubwa. Yeah, hivyo yani nawashukuru. Pia nisisahau kuwashukuru wanangu wa Kintinku kwa sababu mimi nimezaliwa Kintinku, sijazaliwa Dodoma. Dodoma ni mtu wa kuja, au sio? Na napigia harakati zangu hapa. Kwa hiyo nitoe shukrani sana kwa mashabiki zangu wa Kintinku. Kitu ambacho napenda kuzungumzia naenda kuzungumzia video yangu ya WACHUO, changamoto gani ambazo nimekutana nazo na ni yani vikwazo vipi, au sio? Yeah, actually video mpaka ikamilike, hiyo video sio kitu kidogo rafiki yangu. Umeona, unapitia vikwazo vingi, au sio? Ilifika wakati nikataka kukata tamaa kabisa, kwa sababu yule mdada ambaye nilikuwa nishampata mara kwanza video queen ali yani nilishakubaliana naye kwa kila kitu, kwamba bwana juma ngapi, Jumanne ikifika nitakukall tuingie location, au sio? Imefika Jumanne na mcheki anambia oh, sijui baba amenikataza hivi na vile. Da, of course ilini pain sana, lakini kwa sababu mimi mwana harakati sikufa moyo, umeona bana. Yeah, nikaamua kuchukua majukumu ya kianaume na kuingia chimbo tena, kwanza kumtafuta video kuni mwingine, na nikachekiana na brother G Movie ambaye kwa 45% mchango wake unaonekana kwenye video ya WACHUO. Yeah, akanisaidia kumtafuta video queen ambaye ndo video ambaye huyo manza ambaye amecheza kwenye hii video ya WACHUO. Ni mtoto mzuri sana, umeona? Na kila mwanadamu ana mapungufu yake. Hata yeye mwenyewe pia ana mapungufu yake. Kwa hiyo nilipompata nikajua yasi hapo chupa langu linaenda kunyooka, au sio? Yeah, hivyo yani. Sasa ugumu ukaja siku yenyewe ya tukio, siku ya kushoot video. Umeona bana? Mara gari limeisha mafuta, mara hivi. Yaani da, mpaka saa nane watu mnafika hapa kwa director hapa kwa Mogera kwao, mnafika watu hawajafika wengine, unajua zile unakufa moyo kabisa, unaona di mbona hivi tena, mbona video inakuwa ngumu, natamani uache. Lakini mimi kama mwanaume, kwa sababu nishakuwa na confidence na hicho kitu ninachokifanya, au sio? Sikufa moyo, nikapambana, umeona. Na wacheki wana wanazidi kuoya, mwanangu leo unajua chupa linofanyika, na unajua zile nawahimiza wanangu bana, fanyeni mapema muwai nini, mwana vitu kibao, nikawa nafuatilia na confirm nini ili mambo yaende sawa. Hatimaye mwisho wa siku tukaweza kufika katika eneo la tukio, mambo yakawa kama hivyo, watu wakapiga chupa siku ya kwanza. Najua wataka njonjonjo, sisi habari no. Hey, yeah, yo, well. Baby sweet, baby nice. Yeah, video ina utofauti sana na audio ilivyokuwa story yake. Audio yenyewe pia nimesumbuana sana na kidi, au sio? B1 pale kwa kidi. Nikienda nakuta watu kundo la watu foreign watu wanarekodi kwaya. Bwana Stini tulia, njoo wiki ijayo. Basi kana mind, kwa sababu nyimbo watu walikuwa shaielewa kabla hata yani kabla hata sijaifanya watu wanaielewa. Muone. Bwana nyimbo kali Stini rekodi nyimbo itakufikisha sehemu fulani, kwa sababu nyimbo yenyewe unajua nimefanya remix. Ni nyimbo ambayo mimi mwenyewe nilikuwa naipenda, au sio? Nilipoisikia tu mara kwanza. Mimi nyimbo nimesikia club mara kwanza, au sio? Nimeenda club nimesikia nagonga hii nyimbo kali sana, nikajielewa. Akanikonvince, akanimchiza kaka, akanikonvince mimi kuifanyia remix, kwa sababu sio kitu kidogo mpaka badilishe maandishi ya mtu kutoka kwenye lugha yake mpaka kwenye lugha yako ya Kiswahili. Sio kitu kidogo, ni kazi ngumu. Kwa hiyo sijisifu, ila nasema nimefanya kitu kikubwa.
So nafikiri hata kama atafanikiwa kuipata hii video kisi Daniel mwenyewe ata enjoy nilichokifanya na nimetendea yake nyimbo yake. Ya na mimi naamini kwa maana itanifikisha mbali. Ya kuhusu kuwashauri wasanii wenzangu wa Dodoma ni kwamba kitu ambacho kinaweza kukufikisha pale unapotaka wewe kwenye maisha yako au malengo ambayo unayo ili yatimie, ndoto zako ili zifike pale ambapo unapotaka zifike, inabidi cha kwanza uwe mvumilivu. Uwe mvumilivu, uwe na heshima, au sio? Na juhudi kwa kile unachokifanya. Yaani kile unachokifanya kipende maradufu daima. Pigana, utakutana na vikwazo kibao unajua, lakini usife moyo, pambana, utafika tu pale unapopataka, kwa sababu hata mbuyu nao ulianza kama mchicha. Ya yeah. Bana, si nilo nipa ugumu kwenye hii WACHUO sini ya kuendesha bajaji kwa sababu kwanza na vitu msukume. Hapa ya kisini alikuwa mada vitu msukume. Msukume. Kiyomoda wengu msukume. Sini ambo ili nisumbua. Halikuwa mada vitu ya kuendesha bajaji kwa sababu sikuwa najua kuendesha bajaji na siku yangu ya kwanza. Kwa najua zile director anakuambia wewe tini unazingua mda unaenda panda kwenye bajaji washa. Umeona? Ilinisumbua kwa kweli, lakini kwa sababu mimi nishapitia vitu vingi kwao, nilikuwa natumia uwezo wangu binafsi na juhudi pia, maarifa yanahitajika, unajua. Kwa muda ule ule nikawa dereva mzuri mpaka sasa hivi nakwambia napiga michongo huko na bajaji. Watu wanajua koma. Kwa uwezo wa Mungu tumefika tamati, video imeisha. So tumshukuru tu Mungu kwa sababu bila yeye tusingefika hapa tulipofika. Niwashukuru wanangu Rap Nation. Nimshukuru director ambaye amesimamia mchongo mzima toka mwanzo mpaka mwisho, au sio? Niwaambie wa mafans wangu, mimi mashabiki wa Youngstini, au sio, kwamba waipokee vizuri hii video kama walivyopokea video ya kwanza, au sio? Na waniombee Mungu niweze kuifikisha pale panapotakiwa kufika video, kwa sababu video sio unafanya tu video then unabaki nao ndani na kujiplay yani kuplay na kuiangalia mwenyewe ndani kwako. Video haitaki hiyo. Video nataka ukishafanya video uipeleke pale panapohitajika, Tanzania nzima ione na nje ya Tanzania pia waone, waweze kukuchallenge, wajue huyu mtu anafanya nini, au sio? Kwa hiyo mimi nitoe shukrani, pongezi kwa wale waliojitokeza siku ile kwenye tukio, au sio, kuja kunisupport Queen Video, wote madada waliokuja kwenye chupa. Baby sweet. Kitu kingine ni kwamba mashabiki wangu, mafans wa Youngstini, wategemee kumuona Youngstini mwingine, au sio? Sio yule wa zamani Youngstini wa mapenzi basi, hapana. Huyu ni Youngstini wa WACHUO. Wategemee kumuona mbali, kwa sababu nimedhamiria kufanya kitu kikubwa na ndo maana mpaka sasa hivi nimefika hii hatua ambayo niko nayo, kwa sababu sio kitu kidogo, najua. So naomba niwahakikishie kwamba kama nitakuwa na kama Mungu atapenda kunipa uhai ambao niko nao sasa hivi, napenda hii nyimbo ifike sehemu fulani ambao sisi wote, nyinyi wote mafans wa Youngstini, mseme da kweli tumependa cho kifanya Youngstini. Kwa naombeni niombe Mungu azidi kunipa uzima ili niweze kupambana kuipush video ifike mbali zaidi ya mapenzi basi ilipofika. Hata kuambia nani eti wapole wakwa, unajua bana. Watu hawajui kuhusu, yaani watu wameshangaa Youngstini anafanya video na Mugera, unajua zile wameshangaa, ukamjuaje Mugera? Dai say, kama mlikuwa mjui Mugera ni mwanangu way back sana. Ezizo nakumbuka Stini naishi Gwasa kule Chang'ombe, usio niko na mwanangu NP. Mwana nishapiga sana kazi pale kwa kina Mugera, kulikuwa kuna saluni fulani, kwa sababu unajua wengi wanajua mimi ni kinyozi, kwa hiyo nishapiga kazi pale kwao. So mimi na Mugera tuna ukaribu mkubwa sana, tofauti na watu wanavyofikiria, unajua toka kitambo yani, au sio?
sema kipindi hicho nilikuwa tu sijakazia harakati. Kwa hiyo msifikiri kwamba mimi na Mogera tumejiona kwenye hii video, hapana. Kitambo sana tunajiona na Mogera. Ya wakati nafanya audio ya remix ya Kisdania, nilikuwa na dream pia za kuja kufanya video kwa sababu ni ngoma kubwa unajua. Kwa hiyo nilikaa nikawaza naweza nikafanya director gani au sio. Nikakumbuka kwamba kuna mwanangu pia director ambaye sijafanya naye kazi. Muona nikamcheki bwana wewe Mo inakuaje? Sana nani koroboi? Wao unajiita wenyewe makoroboi na vibatari au sio. Nikamwambia na track yangu mwanangu nahitaji kuifanya. Akaniambia ipi hiyo sijui. Nikamwambia nitafanya mchakato ili uipate au sio. Nikakomaa na hii harakati ya kumpushia hii audio Mogera. Mwisho wa siku akaipata, akaisikiliza, akaniambia la mzigo umesimama, sio nakusikiliza wewe au sio. Na nachomshukuru Mungu ni kwamba ametoa mchango katika asilimia 100, yeye kwake imekula asilimia karibia 75 kwenye video, kwa sababu nisiseme kwamba nimetoa hela itakuwa ni mkosefu wa nini wa fadhila au sio. Sijatoa chochote, ni mtu ambaye amependa nilichokifanya, ameamua kunisaidia naye kunipush kunisogeza sehemu ambayo nimefika. Kwa sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Asante sana brother Sofe aka The Capital TZ kwa kuacha muda wako wote kuja kumsupport Youngstini siku ya tukio. Au sio, nashukuru sana brother kwa sababu wewe mwenyewe pia una kazi zako nyingi, umeacha biashara yako kibao, umefuata mtu kama Youngstini. Kwa hiyo umeonyesha jinsi gani una upendo kwangu. Nashukuru sana. Ya hivyo. Ya pia nitoe respect sana kwa brother wangu ya Ghost MC ambaye yuko jamatini pale. Shukrani sana brother kwa sababu bila nguo hakuna kitu. Asante sana kwa udhamini wako brother kwa sababu umenisaidia kiasi fulani. Sio kiasi fulani. Umenisaidia tu. So nitoe pongezi hizo kwako na watu wengine ambao ambao wanajijua kwamba umenisaidia 60. Nashukuru sana. Tuendelee kwa pamoja. Sababu tunataka mapinduzi. Kwa mapinduzi ya leo tuna mtu mmoja. Wanangu peacemakers, much love, respect. Wanangu wote ambao mnahisi mmemshika mkono wa Youngstini kumfikisha sehemu fulani. Nashukuru sana. Au sio, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanadamu. Nimeumbwa kwa ngozi kama ya kwako. Ukijishika wewe hapa na mimi nikijishika hatuna tofauti yoyote. Au sio? Hivyo tu. Au sio, to show love sana, much love, respect. Nani? Eti wapole wa kwangu. Na wote wafunge usemi wachuo. Baby, we ni wachuo.